umepata huyo kijana ama bado hujampata? Usijali. Huyo kijana nitakuletea yeye. Msinipatie ma pressure. Kazi nitafanya. Shida ni gani mwanadada? Huku nimepotea, ningependa unisaidie. Ndio na maana umenisimamisha hivi kwa njia? Yeah, sina mtu mwingine kwa tegemeo ila ni wewe. Unasemaje? Sauti? Sina tegemeo mwingine ila ni wewe, naona tu huku kizurula. So, umekujaje kwa hii msitu? Kuna mtu na ambaye amenipoteza. Kuna mtu mwenye amekupoteza? Mm. So, unatafuta sasa mahali penye ulitoke, mahali penye unatoka? Yeah, mbora tu nitoke kwa hii msitu, nitakuwa nimeshukuru. So, nikuulize hivi? Mm. Na kwenu ni wapi? Kwetu tunatoka Nairobi. Are you serious? Yeah, all the way from Nairobi. So, saa. Usikuwe na mapresha, unaona? Unaweza kuja kwangu, ukae hapa, anukae kwangu. Then nipange namna venye unaweza torok, ani namna venye unaweza nini chomoka huku, unaona? Juu sasa kwetu sio mbali sana, unaona? Unaona ile gorofa? Yeah, ile iko pale. Hiyo gorofa ndio hapo sasa ndio kwangu, hapo ndio mahali penye natoka. So, unaweza kuja ukae nini? Hata kama unaweza, yani mimi si mtu mbaya venye unafikiria, yani bora tu, yani unajua sasa mimi ni msamaria mwema kwako na lazima sasa nini nikusaidie, unajua. So wewe unaweza nini, unaweza andamana na mimi beni kesho, najua venye naweza kapanga jinsi venye utatoa kwa hii msitu. Sawa sawa, so utanisaidia? Nitakusaidia, usikuwe na pressure. Unajua sasa watu kama nini lazima wasaidiwe. Lakini angekuwa mwanaume mwenzangu singemsaidia. Hebu tuende. Nashukuru sana. Ah, poa sana. Uko 19 years? Yeah. Wewe ni Lena Sansplash. Wewe ni nani? Mimi ni Malaika wa Shema. Unadhani unaweza kimbia? Eh? Oh, sawa.
niwachilie tu niende tu. Nakuomba tafadhali please. Tafadhali please. Tafadhali nakuomba nisamehe. Sikuwa na kitu ninafanya. Nisamehe.